Nitakumiss, baby. Okay, yes. I wish you to get for a number the whole day. Sasa inabidi niende kazi juu naelewa lazima tu kule watu shughuli mbili tatu zifanyike. How do you look, by the way? You look good, baby. You look smart. Raba ziko pale nje. Viatu ziko pale nje. Ziko ready for you. Thank you. This is my baby. Yeah, you are my baby too. I love you. I love you too. Sasa si ama unataka usinisindiki kidogo ndio. Hapana, sitaweza kukusindikiza sababu kuna kazi hatujamaliza pale ndani. Yes. So, wacha nimalize, alafu pia nafaa kupeleka nguo kwa Dobi. Yes. Aoshe. Okay, sasa ile koti yangu sina unipeleke kwa Dobi aoshe mzuri na zile viatu za brown. Sawa sawa. Yes. That's my baby now. I love you. I love you. Love you too. Mwah. Mwah. Bye. Bye. Nikuletea nini? Tunaenda juu. Chocolates na ice cream. Na ice cream? Yeah. Chocolate na ice cream. Yeah. Nikisahau? Okay, please. Usisahau na ngojea. Sawa, bye. I will remind you. Sawa. Okay, bye. Bye. Ulipika ile matumbo ya jana? Na venya kulikuwa dami kila sasa subiri. Hey, hiyo matumbo ni kama ilikuwa imelala. Hata ningejua ningeenda slota. Kama nilisema mtu kazumba. Alafu unajua mama wa third floor. Huu mama si yako na maringo. Huu mama si namchukia. Mimi sijaiona mama kama huko upload. Kike ni kina kwanza kiembamba ni kama kilimezama kilo. Shukuru leo nani ameenda church. Unajua mama Brenda angetuambia hiyo story yote ungesikia tu hiyo maneno yote. Mama ni mko na udaku. Hakuna udaku. Huu mama salimiangi watu si anatupita hapa. Ameye kusalimia. Mwenye salimia na yeye hata akikupita. Eh? Hata asipokusalimia, mama anakuwa na maisha mema. Ah, huyu mama kushikilia bwana yake anapenda na shopping. Bwanake. Huku jenga na shopping. Eh, bwanake naye ufanyanga shopping. Na gari unaona si yako na gari anajisikia. Alafu si uliona hata siku nyingine anabebewa maji na gari. Alafu ndio unataka kusalimia. Wewe unakuanga na nini? Lakini, kama hata kiti ndio unakuanga kwa na plastic. Anakuanga na maringo. Lakini wacha nikwambie mama kwangu straight forward. Hata hiyo shopping yote aliyofanyiwa akwangu straight forward. Anabebanga. Sio unaona kaja mafulani kanaingia kwa. Ehe, na unaona kanarudi kama kamebeba vitu. Ni kama ameweka huyo kijana. Yeye ni sugar mami wa huyo kijana. Ni kama amemweka. Si ulio wewe acha hata nikwambie unajua mama Brenda aliniambia anaachiwa ngadi tao ya kupika nayo lunch, supper na breakfast peke yake. Ndio huyo. Huyo ndio huyo nilikuwa nakwambia. Kumbe nimeshaimuona. Eh. Na huyo jamaa kukujenga mostly wakati huu. Bwana yuko. Lazima leo tujue ni nini kinaendelea kwa hiyo nyumba. Ama si huyo. Ni yeye. Ni yeye. Kuja wewe kuja lazima tujue anataka wapi. Kuna wageni.
Ngombe unawaka huko saa hivi. Paka akitoka, gari anatawala. Sasa mbona mnaongea na ni dance? Ongea na lugha ya mbali. Acha nikuambie ndio uelewe. Unajua ni kama nikiongea usikii vizuri, eh? Sasa hivi tunaongea hivi kwa na assistant. Moja moja ongea tafadhali. Unasema nini? Sasa hivi kwako, yani ile tunasema unaona kwako. Ukiondoka hivi. Unamaanisha nikitoka kuna unamaanisha saa hii kwenye saa hii unaongea watu watu wanasemanga for a spade and spade not a big spoon. Ukitoka kuna mwanaume pia anaingia hata saa hii hapo saa hii unasema saa hii saa hii mwanaume anakuwa saa hii kwa nini kwa nini kuna waka leo kuna waka bro yeah wewe safari imekwaje safari imekwa poa eh yeah nashukuru Mungu watu wapate nyumbani wakwa salamu Mama anasema vipi? Mama anasema kwa hivyo umempigia flight? Ni tuliongea na yeye like 3 days ago. Na umempigia pia nimefika? Yeah, tulikuwa tunaongea naye alikuwa ameniambia nini ilikuwa inamsumbua? Nini hiyo? Kaoma fulani hivi. Ah. Kuna unja sign msimu wa baridi. Kabisa. Lakini anataka kwa poa? Yeah. Ah, ni sawa basi. Mimi nasikia mwamba. Ah, unaweza tiangalia kitu cha kula basi. Sawa, acha sisi ni cheki venye kuko. Okay. Mshene, wamama na mshene. Yani sasa wewe babe siko ubaya. Yani uni trust. Babe na trust. Najua wamama wameniweka mama. Unataka kuniumiza. By the way, I'm sorry baby. I'm sorry. Si vizuri lakini. Siwezi kuniumiza, I'm sorry. Ainiro. Ni sawa. Namna gani? Uko kama hao wamama bwana wana. Kwa nimeshangaa. Wako na mshene sana. Sikia kelele mpaka nimeshangaa kwa ni nyumba ilikuwa inachomeka au nini? Ah, pole, I'm sorry. Mm-hmm. Kwa aje? Namna gani nyumbani? Mimi ni kwa poa. Nenda kupigia by the way kuona chukua simu yangu. Maybe nikaa simu ilikuwa kwa